veniamo a di Chihuahua. From that day we arrived on the planet, and blinking stepped into the sun. There's more to see than can ever be seen, more to do than can ever be done. There's far too much to take in here, more to find than can ever be found. By the sun rolling high through the sapphire sky, keeps great and small on the endless round. Is the circle of life, and it rules us all. Masi has a, everybody Fred, has a wing. Yes. I have 15,000 Kenyan shillings. Wing. Mbati kitu Jessica, just wing. I really didn't do it. Mbati, lakini sa Jessica ni dola, eniko takuna choma. Welcome back home. Feel free. Enjoy your veggies. There's mokimo, there's githeri. Welcome back home. And of course, from New York, I want to introduce Wenpol, Twiga Wenpol. Please come and say a word on behalf of James and Marcy. I've known James and Marcy for quite some time. I just want to say I love you guys. God bless you. I wish you the best. Yeah. I'm Maliza. Ebu hita mkenya. Mkisitu. Apa. Haya yake weka chini. Ningependa kuita huyu baba yake kucha baba yake James, baba yake James, no microphone, baba yake James anasalimia na mtoto wake, baba yake James. Tafadhali wakati mvua inakucha, baba yake James anasalimia baba yake James, mvua imeanza. Unanisikia? Alafu Afrika, Afrika wana, they wanajaribu ku save time, waki waste time.
yangu haitakuwa mingi, mimi sitaongea sana. Kwa sababu muda umeenda, nitaongea kidogo. Sasa mutaniwia radhi, sitakaa hapa sana. Nitahakikisha ama nijaribu niongee kidogo. So yangu itakuwa ni macha. Sasa na waste time akikwambia waste time. Machache. Alafu hawezi kwenda straight to the point. Mimi ningependa kusema, alafu anaanza kukuaibisha. Ulikuwa unaitwa nani ukiwa mdogo? Ile jina ya Ocha. Ya Ocha. Jimmy. Mimi huyu ndio baba ya Jimmy. Si unajua hivyo? Mimi huyu Jimmy, mimi ndo niliishi na yeye mpaka akakuwa binadamu. Kanyaga, Masi and James, Kanyaga, Mukirudi hapa Kenya, Chuki, Kanyaga, Kanyaga, Umbe.